Eh. Ai, umekuja na unjanipigia simu. Si ndio? Eh? Kani mase nikupigie simu. Niambie, mimi nilikuwa natengenezea morio wangu hapa nini belt aende kazi. Ai. Hmm? Eh? Nani uko busy? Kwa natengeneza hapo ufundi kidogo. Kazi hapa si pale. Shaona? Eh. Mimi ndio huyu tu panda shuka za maisha. Na kwa mimi babe nimechoka kwa hiyo barabara. Kwanza hizi barabara ya huku kweni kuna mitaro mingi. Nimeruka mitaro. Kwanza hizo mitaro ndo zimenichokesha kibebe. Ukitaka kujuku kwangu nilikuambia tu. Huu unafuata sewage venye na flow. Inakuja mpaka kwa hii nyumba. Kai babe. Sewage zote za hii mtaa zinakuja hapa. Hizo mitaro ni mingi bana. Nimeruka mitaro mingi. Ndo vizuri sasa umepika. Shafika. Mimi ndio huyu. Lakini babe, mimi niko njaa manzi. Uko njaa? Mimi niko njaa. Mara moja, huku kila kitu iko sawa. Chakula yote iko. Iko? Kila chakula iko huku. Acha nikutengenezee dakika moja nikutengenezee. Buda. Inuka. Kwani una masikio wewe? Usikii kama mtego wangu imenasa. Nikiwa nimekaa pale baadhi nimekuja wewe. Demu ameingia hapa. Kwa nini unaletanga mandemu ndili wewe bana? Kila siku nalanga hicho jamaa bana. Tulia bana, huyu ndo wa mwisho. Tulia hapo. Ai, leo aje nijisunde pale kando tu. Utamalizania na mlembo hapo. Sasa utakaa kando aje bana. Huyu dembombe. Ai. Ndio umetoa kare ni unataka hapa kwa. Nasikia kichwa bro bana. Acha nilale hapa kando. Utalala vizuri kesho bana. Nenda zurure huko utakuja. Ai, nasikia kichwa bana. Utakushikia jaba. Leo nitakushikia jaba bana. Asimlete mimi niendange nayo bana. Okay, pole. Unapole wewe ndembo nasikia mademu mwingine bana. Ai, nasiharakishe mimi nijitoe bana. Sendu kope huko bana. Ai, yes. Utakuja kulipa. Huyu ndembo tamtwanisha. Kwa nini unataka kuchoma mbeti kidei? Mbebi na kuambi kukuna kila kitu. Shaona? Chofu na mafuta taa kweli. Kila kiko vizuri. Moshi. Kipandishe. Mbebi sitaki tulipukia hapa mbebi mina wewa. Hii kalipukia hapa watu wengine wakakufa ni ile mini ligua likizo ya kwa hii nyumba. Ligua likizo. Kwa kunuile ile meko kubwa ya stima. Ni ile. Naona hapa hakuna stima. Hey babe, hii life bana. Hey. Yeah. Hiyo moto iko saa? Moto ya yellow. Ati moto ya yellow? Hii ni unga mbebi. Sikuwa na shida. Unga ngufu. Hey babe, mimi mama unga jeni nipikie unga ya kusiaga. Hii na kwanga unga ya wafungo uko jela. Babe, adi ujangoja hata maji nini ichemke. Uko na jaa, si nimesema uko na jaa babe. Hey. Tulia nikuhudumie. Hata maneno imeisha, wewe maliza. Pilipili kwa umbali ama kwa karibu? Kaka tu kadogo pia. Kadogo? Bibi kwani hujamaliza kupika na vile niko njaa yake. Funga macho. Umefunga kweli? Yeah. Tengeneza miguu. Acha fungua macho. Kai. Yendo umepika? What? Aki babe, hizi sukuma kweli zimaiva? Hey babe, kwani umefunga umbwa? Umbwa? Umbwa yani. Mi sina umbwa. Ta. Kwani umepikia umbwa kwanza? Umbwa kwanza? Eh. Yeah. Kwani? Si chakula ni ya dogi. Hii ni yako, kula ile yako yote. Hey babe, mimi nikula chakula ama, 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 ushibi? Usikuwe na shida. Hai. Unaona supu inamwangika hapa. Sa supu. Hadi hizi sukuma jo. Mimi nilikuwa nataka pizza babe. Ulikuwa unataka pizza?
Pizza. Pizza? Mm. Utaki ugali? Nuh-uh. Hmm? Utaki? Pizza? Saa, ndaka moja. Pizza? So you kuli? Saa. Wewe unakataa kufungua na kuletea mbali bana. Unajua maskini wote wanauawa. Kaa hapo basi. Aiza. Nasema aje ndugu. Aiza nilikuwa vipi? Unasema maskini wanauawa? Ndugu ba. Hmm. Pizza ndio ni. Pizza ni nini? Maybe to Google, maybe to Google. Vipi pizza? Eh? To Google. Sasa kama unaweza Google chapati shida ni kuitoa. Ni kuitoa. Eh. To Google tuone venye natengenezwa anga. Teketeke. Acheki, siwacha mi nipigie jamaa wangu tuone venye ataniambia venye natengenezwa. Eh? Wana jamaa? Eh? Asiniko hapa. Sini sawa. Hoya buda. Kwani kuna kwanga na aina ngapi ya pizza bana? Haya, hii ya vegetable, kuna ya vegetable. Ai, wei, kuna issue wewe tulia niambie ni ngapi? Oh, sawa ya vegetable. Sawa. Alafu babe, unasemaje za chakula? Chakula? Mm. Sija kuambia? Mm. Nime place order na ngoja delivery. Pizza inakuja. Wow. Eh, umesema vegetable. Eh, pizza vegetables. Ndio inakuja. Okay, sawa. Okay. Hata jamaa ndio yule anako. Babe. Huh? Undo distributor ndio anamwanya yule mtuma. Eh, yeah. Kelea. Wow, thank you. Ndio hapo pizza ishafika. Sawa. Tulia Morio, utalipwa na mama. Nitulia? Ah. Mishara. Nawekea kwa simu. Fungua mama. Fungua visa. What? Tena sasa ni nini tena? Hmm? Hiyo ni pizza hiyo. Mi ni chief chef. Aki babe kwa serious. Sasa hii ni nini tena? Babe kwa nini umeleta pizza ya sukuma? Pizza ya sukuma? Mm. Kwani ulikuwa unataka ya kunde? Ushisikie pizza ya sukuma. Si umesema vegetables. Kwani babe umeleta pizza ya sukuma? Unakosea. Pizza kuna ghetto na mayolo. Kwani babe ulikuwa unataka ya kunde? Wewe kwani yeye ya ghetto ndo gani? Bora pizza. Kibora pizza? Eh. Kamshahara kidogo. No, makasoma ananiongojea. I expected pizza beef ama chicken flavor. Si umesema vegetables hapa. Ai, mimi hapana. Yaani unakaa tu hii life tu ya ghetto wezi. Sasa hii ya ghetto hutakula ingine. Hii hata iweze kulika. Hii sile za sibi ma restaurant nini. Hii ya ghetto ndo best. Sisi ulisikia wapi pizza ya sukuma shwali? Naenda na shinda na deli na. Muni vipi bana mshahara? Once open not returnable. Mimi mshahara bana ni ngine. Mimi nilipe mshahara, nilipe kitu kama hii. Ati ndio mnaita pizza. Pizza ya sukuma wiki. This. Si tukule ni hii pizza babe ni. Nisi mkule, mimi can't take this kind of shit kwa hapa mbele yangu. Nenda hmm? Ni mkula. Ni tamu moja. Aki babe alai. Mimi sasa najua hata ujaonja unaichukia. Nionje nini? Mimi kitu inakaa hivi mimi sije kule in my life. Kwani unakula pizza imefanana aje? Pizza imewekwa nyama ndani. Beef ama kuku. Sasa hii yako imeweka pesa. Morio, huyu nani analeta madharau ghetto huyu? Haujui pizza ya sukuma wewe? Miss Devil anacheza kama hii. Wewe. Sasa hii ndio pizza ya sukuma ya ghetto. Ghetto tunakulanga pizza ya sukuma bana. Sasa unataka mbivu kushiona ng'ombe kwa ghetto? Kwani sikuna butcher huko kwa njia? Wewe una ni kama unaleta madharau ghetto wewe. Madharau gani? Pizza inalipwa ama mmekuzakuza hapa hivi? Huku ghetto hata kuku tutaki kila kitu ipo. Mguu wa kuku ni 50. Kuna wambao. Kuna 70. Kila kitu iko. Lakini watu wa ghetto wapendangi madharau njua wewe. Usikuje kudharau ghetto bana. Hmm. Na usiongeonge hapa kisienzi na mimi naongojea misiara hapa. Hey, me, I don't deal with this.
Saizi ndo nini? Utalipa, one swap and not returnable. Mushenzi unanitumia vibaya. Nimekufikia ngali hapo ukakataa. Nimenunua pizza unakataa. Unataka aje? Asi nataka aje. Ama unatutumia zizi watu wa ghetto kunjionyesha class yenye iko juu. Class iko juu aje? Wewe kula bana. Wewe lazima ukule. No. Unaatileta maji. Leta maji. Usimzingue wewe.